asalamu alaikum jina langu ni alihamadi karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya masuala ya kilimo mseto leo tuko katika siku ya pili au video namba mbili juu ya masuala ya kilimo mseto ambayo yatazungumzia mambo mawili makubwa jambo la mwanzo ni suala la uchaguzi wa eneo kwa ajili ya kilimo mseto mada ya pili itazungumzia uchaguzi wa miti ile ya kudumu pamoja na mazao mbalimbali mbali ya msimu ambayo yanaweza kutumika katika swala zima la kilimo mseto nianze kwenye suala la uchaguzi wa eneo katika kilimo mseto hii ni sehemu moja muhimu sana katika suala la kilimo mseto unapochagua eneo ni lazima eneo liwe na sifa zifuatazo liwe ni sehemu ambalo haliko kwenye mabonde ni sehemu ya juu lisiwe na uwezo wa kutoamisha maji liwe na uwezo wa kuruhusu maji kupita lakini pia liwe na udongo ambao ni mwepesi wenye uwezo wa kupitisha maji na kuondoka na usiwe na uwezo wa kuweza kuweka maji ambayo yanaweza kuathiri mazao mada hii ya uchaguzi wa miti na mazao bado nayo iko kwenye suala la uchaguzi wa eneo na tunapochagua miti tunahitaji kuangalia ile miti ya asili ambayo ipo ikiwa ni ile ya misitu au ya matunda na hiyo itakuwa ni kiashiria cha kujua ni miti gani inaweza kuoteshwa na kustawi katika hilo eneo lakini swala la pili kuna mazao haya ya msimu inawezekana ukakuta mazao machache ambayo yakawa ni kiashiria ya kukwambia kwamba ni mazao gani unaweza kulima katika hilo eneo lakini pia unaweza usikute mazao kwa wakati huo lakini ukaweza kupata taarifa kutokana na wenyeji ninini au mazao gani yanakuwa yanalimwa na hali inakuwaji lakini pia unaweza kutumia njia nyingine ya kuangalia aina ya magugu au majani ambayo yapo katika hilo eneo na kwa ujumla magugu mengi yanakuwa na uhusiano mkubwa juu ya familia au makundi ya mazao mbalimbali mbali ya chakula kwa hivyo kwa kuyaona hayo majani kwa mfano unaweza kukuta majani au magugu kwa lugha nyingine jamii ya kunde kunde kwa hivyo hapo unaweza kupata ashiria viashiria vya kukwambia kwamba ukipanda jamii ya kunde inawezekana zikaota na ukaweza kuvuna unaweza kukuta magugu jamii ya nafaka au jamii ya miwa na pengine akakwambia nafaka izile pengine ukipanda mtama au mahindi tayari yana, yanaweza kukubali kuota katika hilo eneo ninge shauri kwa wakulima kuwa makini katika kuchagua maeneo kwa kuangalia aina ya miti ama ya asili au mazao ambayo yapo kwa muda mrefu katika hilo eneo na kwa kuzingatia swala zima la aina ya udongo ikiwemo rutuba lakini pia muundwa huo udongo kwa zima lile ambalo linaweza kusaidia katika kupitisha maji kwenye hilo eneo kwa haya machache ningewaumbeni wakulima mfuatilie katika video zetu inazokuja video ya tatu ya nne na ya tano tutakuwa na masuala mbalimbali yanayohusiana na mfululizo wa shughuli ambazo naweza kufanya na kwa upande wa video ya tatu ambayo itafuata karibuni itazungumzia suala la matayarisho ya ardhi upimaji wa shamba na suala la uchaguzi wa mbegu asanteni sana